kubwa na nisimame kwa umoja tuijenge nyumba ya Mungu mimi na wewe tumepata hicho kibali na nisimame kwa umoja tuijenge nyumba ya Mungu mimi na wewe tutumike kwa bidii. Kama mfalme Daudi aliona shauku kubwa ya kumjengea Mungu nyumba ya utukufu, lakini Mungu akamwambia hautaijenga wewe bali mwanao Suleimani ndiye atajenga. Naye mfalme Suleimani alipewa hekima na maarifa ya kumjengea Neema hii ya upendeleo tuliopewa sisi tuitunze na kuiheshimu. Neema hiyo ukichezea ndugu yangu, neema hii Mungu atatumia mataifa, hiyo atajenga. Tumuombe Roho Mtakatifu atujaze hekima maarifa ili tuijenge nyumba Mungu, nyumba ya utukufu, na tuifanye kazi kwa bidii na kwa moyo wa kupenda, maana ndipo kuna baraka nyingi, baraka nyingi sana. Tumuombe kwa umoja tuijenge nyumba ya Mungu mimi na wewe, tumepewa hiyo dhamana na tusimame kwa umoja tuijenge nyumba ya Mungu mimi na wewe, tumepewa neema kubwa na tusimame kwa umoja tuijenge nyumba ya Mungu mimi na wewe, tumepata hicho kibali na tusimame kwa umoja.